بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا الحق حقا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu na sisi tuliokuwa wazima Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima ikifika wakati wetu tufe hatuna deni na mtu hatuna dhulma ya mtu hatukumpokonya mtu hatukumnyanyasa mtu tuondoke hali ya kuwa tumepata radhi za wazee wetu, radhi za mtume wetu, radhi za Mola wetu. Kadhalika wasokuwa na wake Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mungu awape waume wema, wamezoana Mungu awape kushikana mpaka khatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warudiane insha Allah Taala na wale ambao kwamba wachangia madarasa kama haya kwa njia moja au njia nyingine Mwenyezi Mungu awatakabalie awalipe kwa nia zao amin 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 leo mada yao ni muhimu sana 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 kwa kila mwanadamu ama kwa muislamu usiulizie ndugu zangu kabla ya kuingia katika mada kuna kitu nataka nikielezee kifahamike kwa uzuri sana na ndio tutaweza kuifahamu hii mada. Kuna kitu katika Uislamu kinaitwa al-adl na al-ihsan. Kuna kitu adl uadilifu. Tutakuelezea uadilifu ni vipi na al-ihsan. Sio mada yetu hii lakini tukifahamu hii ndio tutafahamu mada yetu. Mada yetu ni kuzungumzia haki au jukumu la mtoto juu ya mzazi wake. Jukumu la watoto juu ya wazazi wao. Watoto wana jukumu gani kuwafanyia wazazi wao? Ambao insha Allah Taala tutakuja pengine baadaye kuzungumzia na wazazi na wao watakiwa wafanyie nini watoto wao na tumeshayazungumza haya lakini kwa kukumbushana tena. Kabla ya kuingia kuelezea hii mada ni muhimu tufahamu vitu viwili hivi muhimu sana. Al-adlu wal-ihsan. Kwa nini tutakiwa tufahamu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna Allaha ya'muru bil-adli wal-ihsan. Mwenyezi Mungu amrisha vitu viwili. Atuamrisha adl, atuamrisha na ihsan. Ni nini adl? Adli ni kitu cha lazima. Lazima. Huna budi ufanye. Wala haiwezekani isifanyike. Kinyume cha ihsan. Ihsan ni kitu cha kujitolea. Kutekeleza uadilifu, kutekeleza haki. Ay anna adaa alhuquq la budda mi an taf'alahu. Haki yoyote ambayo kwamba jukumu lolote lazima ulifanye huna budi. Ndugu yangu muumini, ndugu yangu muislamu, ndugu yangu mpenzi. Ikiwa majukumu ni lazima tuyatekeleze, kadhalika kumfanyia mtu wema yahitajia ni kwa namna ya raghba yako, mapendeleo yako. Uwezo wako, matakwa yako, kutaka uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa ufupi, ihsani ni kitu ambacho kwamba kitakuweza kukurubisha zaidi kwa Mola wako.
ama adli ni kitu ambacho kwamba kitakuepushia adhabu ya Mola wako, hasira za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kuelezea juu ya majukumu au mambo ya lazima haifungamani na kuzungumzia mambo ya kujitolea. Tukizungumza jukumu ni kitu kwamba it is must, ni lazima kwa kila mtu afanye. Bal majukumu ni kuzungumzia kitu ambacho kwamba kitakuwa ambacho ni lazima tukifanye na hatuna budi kukiepuka. Ila tu alhamdulillah kwamba mumin baada ya kuwa amelazimishwa alafu ametakiwa afanye na ihsani, kama alivyoamrishwa kufanya uadilifu pia ameamrishwa afanye ihsani. Mimi nitawapa mfano ambao kwamba utaweza kuweka wazi haya maelezo ninayoelezea. Mfano mimi na wewe, mimi nina hii bidhaa, mimi nina bidhaa kama hini naiuza, na wewe wataka kuinunua. Mimi na khiari kukuzia na wewe una khiari kununua. Wakati tu nimekwambia bwana bidhaa hii bei gani, ukaniambia paundi 100. Mimi naitaka, ukatunda paundi 100 ukanipa. Bwana nishakuuzia na ule nishanunua bwana. Sawa, akatukua. Akishakuchukua ile bidhaa na mimi nikishapokea ile paundi 100, huwa mimi nina haki na ile paundi 100 na yeye ana haki katika ile bidhaa kuitumia atakavyo. Madamu haina tatizo ile bidhaa. Iko sawa, perfect. Iko sawa. Atokewe na shida yule bwana. Aje anambia bwana kweli mimi nimenunua bidhaa na haina tatizo lolote, lakini mimi nimetokewa na tatizo na nahitaji pesa na sina. Na kuomba kwa ukarimu wako, tukua bidhaa yako niregeshe pesa. Kufanya ihsan ni yule bwana akamwambia sawa, shika pesa yako hii, nipe bidhaa yangu hii. Tutamwambia amefanya ihsan. Tuko hapa. Je, yani lazimu mimi nimeshamkabidhi bidhaa, ameshanikabidhi pesa na kwa ridhaa yake na kwa ridhaa yangu, je mimi yani lazimu nimregeshe madamu ametokewa na dharura? La, lakini ni ihsani. Sasa ile uambiwa nimefanya ihsani, adala ni ipi? Amenunua bidhaa kwangu mimi, paundi ngapi? Paundi 100 bwana, shika hii 80. Au hizi bidhaa mathalan ni vitu 10 mathalan, kakwambia basi tukua hivi vinane, bado viwili nitakuletea. Bei gani? Paundi 100. Akanipa paundi 100. Yeye akatukua vile vitu vinane, bado anidai mimi vitu viwili. Lini? Ndo kesho. Kesho nikija, bwana haikuwezekana, sijui nini, wewe subiri, itatukua kama wiki hivi. Bwana, kama itatukua wiki, shika mwenyewe, nipe pesa zangu. Mimi siregeshi tena pesa. Wakati mimi na yeye tuauziana, mimi sikumwambia kwamba hakuna vitu 10. Mimi nimemwambia viko 10, akanipa pesa za 10, mimi nikampa 80, kwa bahati nikiangalia nikampa vitu vinane. Pole bwana, nilijua viko vote 10. Lakini viko hivi vinane, mimi nitakuagizishia wewe kesho ndio uchukue. Kesho hakuniletea, ana haki kuregesha. Basi shika bidhaa yako, nipa pesa yangu. Mimi siregeshi tena pesa. Yule akienda kwa hakim, uadilifu unaompasa ule hakim ni anilazimishe mimi nimregeshe zile pesa zake na mimi nitukue ile bidhaa. Au kwa kinyume, yeye amenipa mimi paundi 80, mimi nimempa vitu kamili, kesho nitakuletea paundi yako 20 na mashahidi wako.
kesho hakuniletea vipi? Ah, wallahi nilikuwa natarajia. Huyo ameniambia mimi baada ya wiki, shika paundi zako 80, nipo mwenyewe vitu vyangu. Ah, si haya bwana, haitowezekana, mimi nishanunua. La, umenunua kwamba utanipa pesa kamili, hatukunua gana kwamba utanipa pesa nusu. Kienda kwa kadhi, kadhi itambidi ni lazima amlazimishe. Kwa nini amlazimishe? Kwa sababu ya adala. Uadilifu hapa ni kuambiwa wewe, regesha vitu vya watu, upewe paundi yako 80. Nyinyi mmekubaliana paundi 100, kwa nini umpe 80? Tumeona tofauti ya ihsan alipotaka ni kuregesha, na tumeona tofauti ya adala. Na hii ndio miskini, watu wengi hukosa uadilifu. Utakuta miskini mume mathalan, mathalan binti ataka kuolewa, pangine tena si binti bikra, ni mke mkuu, amemtaka mume, hana tatizo lolote. Pangine tatizo kubwa, manake hii ndio ila kubwa kwa wanawake. Wanawake humkata mume kwa sababu mbili za msingi, kwa wao si kisharia, kwa wao sababu mbili za msingi: hana kazi, ana mume, ana mke. Hizi sababu mbili za msingi ndio wanawake hukataa waume. Atakwambia ustadhi, niombe Mungu, Mungu anistiri, nipate kustiriwa. Huko mume atakuuliza, ana mke? Asitaki. Sasa atakustiriwa vipi? Angoje wafe waume wote, abakie mmoja tu. Kwani huyu atakaye kukuoa ambaye hana mke, una guarantee gani? Anaambie mtu alikuwa na guarantee ya 100% kwa yeye akiolewa hataolelewa? Hakuna. Ni kutia mkono kizani. Wale wote wa utasikia kinena, mimi nilikuwa sikujua kama ataniolelea, na yeye ajua mimi nilimwambia kitambo. Ulimwambia, lakini ulikuwa hujui, ni ilmu al-ghaibi ile, huijui. Baadaye amepata mwingine, memtia tia, ameona haoni, hasikii. Kaona, na huyu ngoja niongeze wa pili. Na huyu ngoja niongeze wa tatu. Na huyu ngoja niongeze wa nne. Hizi sababu mbili ndio wanawake kwao ni tatizo. Kuolelewa, yani mume akiwa na mke, au mume maskini. Ah, takupa nini ule? Atakulisha nini? Atakuvesha nini? Atakuweka wapi? Lakini ikiwa, na hakumbuki kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, thalathatun kana haqqan ala Allahi an yughniyahum. Watu watatu Mungu ametukua dhamana atawapa ghina, kujitosheleza. Watu watatu Mungu ametukua dhamana, lakini hakuna mtu akubaliyo dhamana ya Mungu. Sote ndio tabia yetu sisi Waislamu, dhamana ya Mungu. Nata kudhamini wewe ukiwa huna kazi, utaoa dhamana nani? Ukimwambia dhamana ni Allah Mwenyezi Mungu. Mtume atuambia Mwenyezi Mungu haqqan, ni wajib, ni lazima, amejilazimisha. Mungu hamlazimu kitu, lakini haili amelazimisha. Mmoja akasema, warajulun tazawaja yuridu al-afaf, mume ameoa ataka kujihifadhi. Mume ameoa lengo nkutaka kujihifadhi na zina, basi Mungu ametukua dhamana, huyu atampa ghina, atamkwasia, atampa kujitosheleza kimaisha. Lakini mtu huswali swala tano, huya mapema msikitini, hakosi juzu ya Qur'ani kila siku, hakosi matasbihi, hakosi swala za mtume, hakosi adhkari, hakosi nyiradi, lakini akija mume maskini atakwambia, atamlisha nini? Aje mume tajiri haswali, atambia Mungu atamuongoza. Kwa nini pale asinene Mungu atamfungulia milango ya kheri? Sasa moja katika ukosefu wa uadilifu, binti mwenye amemkubali, utakula nini? Mwenyezi Mungu atakutolea ndia. Baba aseme, sitaki mwanangu, utakwenda kuteseka. Huu si uadilifu, hii ni dhulma, amemdhulumu. Sasa akenda kwa kadhi, ilikuwa moja kwa moja. Sasa mtu amekuja kwako kadhi, huyu ataka kunioa, hana chochote, hana chochote, babangu amekataa. Kadhi naye mwambie, fungua faili. Hana chochote faili hiyo, fungua nani? Ilikuwa haya masala, usiende kwa ofisi, mpigie simu, baba, kuna binti yako amekuja hapa, asema ataka kuolewa, wewe umekataa. Ni kweli? Mimi nimekataa, ni kweli. Kwa nini? Sina sababu yote, sitaki aolewe. Mwezesh, mwa kwa mwa, straightforward. On the spot.
Huo ndio uadilifu. Huo ndio uadilifu. Lakini umtoe huku, mtie huku, mtie huku, huko ni kukosa uadilifu. Sasa mimi katika haya maelezo ninayozungumza, ya hii ni aya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna Allaha yaamuru, Mungu huamrisha, bil adli wal ihsan. Kama alivyoamrisha tufanye uadilifu, pia ametuamrisha ataka tufanyiane ihsan. Kwa hiyo matatizo yoyote, kesi zozote zisipohukumiwa kwa uadilifu, manake kwa ufupi, falqadhaya fima baina an-nas in lam tahulla wafqa qawaid al-adala hullat wafqa qawaid al-ihsan. Imma lazima tutumie uadilifu au kwa ihsani, umwambie ule bwana, bwana huyu namdai, uadilifu mregeshe, au ihsani ni kumwambia msamehe, ile ni ihsani. Kumuomba sio mlazimishe. Uadilifu ni kumwambia bwana huyu akudai, mlipe mwenyewe, si haki namna hiyo, huno ni uadilifu. Ihsan ni kumwambia bwana, madamu wadaiwa, maadamu wewe wadaiwa, mlipe mwenyewe. Kwa nini usimlipe na yeye akudai? Sasa uadilifu, kadhaa ikiwa haitohukumiwa kwa uadilifu, basi angalau ihukumu kwa ihsani, kama tulivyotoa mfano. Bwana huyu akudai, mregeshee deni lake. Au naomba msamehe, au naomba mpunguzie ile deni. Haswa kadhaya baina zaujaini, matatizo majukumu baina ya mume na mke, mwanzo angalia uadilifu, nani mkosa. Na kuna kitu kimoja hapa ningependa nikigusie, watu wakielewe uzuri. Kwa nini tuliambiwa tukitaka kuoa tupose, tupeleke maneno? Hapa kuna hikma kubwa sana imetumika. Hikma kubwa sana. Maana kwamba ukitaka kuwata, peleka posa. Yani pia nenda. Si umetaka kuwa umekuja, jamanini mimi nataka kumuoa binti yenu. Wataka kumuata, jamanini mimi pia nataka kumuata binti yenu. Ndio maana yake. Haipendezi. Uishikie msichana ndiani ujiole. Ndipo pale sasa na kuwata. Lakini haipendezi umemtukua msichana kwao. Mregeshe kwao. Ulikwenda kumuomba, omba kumregesha, bana mimi imeshindikana, nimetafuta kila aina njia, haikuwezekana huyu msichana kukaa na yeye, kwa hiyo msichana wenu namregesha kwenu kama nilivyokuja kumchukua. Lakini si ungwana, si utu, si ubinadamu. Umemtukua kijana, umtoe masiku tena wengine wasivyokuwa na utu, wasivyokuwa na ubinadamu, wasivyokuwa yani na murua. Amtoe binti ya mtu masiku bila chochote, toka hivyo hivyo, hata kila kitu, hata buibui, la, haitakiwi. Si sawa, si ubinadamu. Sasa kavaya baina, haswa baina mke na mume, ikiwa hutotumia adala, basi ngatumia ihsani. Kadhalika jirani kwa jirani, kadhalika ndugu kwa ndugu, kadhalika washirika. Ima antuhakima kawaida al-adli, ima utumie zile kaida za uadilifu. Wa an'im biha min kawaidin. Na hakuna neema, yani hakuna kitu kizuri kama kutumia uadilifu katika kuhukumu. Mwenyezi Mungu atuambiaje, wa idha hakamtum baina nasi antahkumu bil-adli. Wa ima antuhakima kawaida al-ihsan. Kiwa waona kwamba tukitumia uadilifu hapa mambo yataharibika, tumia ihsan. Wewe bwana mlipe tafadhali, na wewe tukuomba mpunguzie
au muongeze muda wa kukulipa. Wahia tatasiu lima dhaqat anhu qawaidu al-adli. Siku zote ihsani hutumika mahala haikuwezekana kutumika uadilifu. Uadilifu mlipe hivi sasa. Si umeagana tarehe ya leo mlipe mwenyewe. Kuna hapa tukitumia namna hii kutalepuka. Bwana, muongeze tena siku tatu. Ile ni ihsani sasa. Lakini uadilifu alipe siku ile ile. Fahadhihi al-aya law tabaqaha an-nasu la ughliqa qiswaru al-adli abwabahu. Lau watu wangetumia mlango wa uadilifu, mlango wa ihsan, kila mmoja akaitumia hii aya inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan, basi ungekuwa hakuna tena sasa mtu kusema fulani amenifanyia hivi, fulani amenifanyia hivi, fulani. Ingekuwa imma ni adala imma ni ihsan. Inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan, kwa maana idhan idha dhaqa al adlu ittasa al ihsan. Maana yake kwamba uadilifu ikiwa mahala hauwezi kufanyika, isikosekane kufanyika ihsani. Na ndio ukaona waswahili wakaeka msemo kama huba huna basi hisani hukumbuki. Maana yake uadilifu huna, uadilifu mimi ni mkeo, yani huyu ni mkeo, uadilifu mimi ni mume wako. Kama huwezi kufanya uadilifu kama mume wako, basi huwezi kukumbuka hisani basi iliyokuweko baina yetu sisi. العدل واداء الحقوق. وادلفو نكوتekeleza zile haki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na at-Tirmidhi na an-Nasa'i na hadithi kwa sanadin hasanin asema inna Allah qad ataa kulladhi haqqin haqqahu. Mwenyezi Mungu kila kitu ashakipa haki yake. Ala la wasiyata liwarithi. Jueni na kutanabahi. Arithio haandikiwi wili. Yoyote anayerithi hafai kuandikiwa wili. Huwezi kumuandikia wili anayekurithi. Mathala, babangu, mamangu, watoto wangu, mke wangu. Babangu, mamangu, watoto wangu, mke wangu. Hawa watu wanne must, mimi nikiondoka hivi sasa lazima watanirithi. Hawa siwezi kuandika wili kwamba mimi nikifa fulani apewe kadhaa, fulani apewe kadhaa, fulani. Yale maandishi hayana maana. Ukiandika mimi nikifa mtoto wangu wa kiume apewe kadhaa, haina maana, haina lolote. Mimi ni madamu kama mimi sasa, alhamdulillah na baba na mama, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, awape na afya, awape na uzima. Na kila mwenye wazazi Mwenyezi Mungu ampe awape umri mrefu, awape na afya na uzima. Ukiwa na wazazi lazima watakurithi. Ukiwa na watoto, watoto wako haswa wa kuwazaa wewe mwenyewe, wa kike na wa kiume, lazima watakurithi. No way, utake usitake, madamu ni watoto wako watakurithi. Ukiwa na mume, ukiwa na mke, lazima atakurithi. Na katika ujinga, katika ukosefu wa busara, katika ukosefu wa akili, ni kuwa kuna ugomvi baina mume na mke, akasema muate, si muate na mimi, haswa wanaume. Ni kukosa akili mwanamume, ni kukosa busara kunena mimi si muati na habala hataolewa. Humuati lakini atakuja kukurithi. Ukifa lazima arithishwe. Wala haifai wale warithi waseme kwamba wale familia yake walikuwa nazita, nzita, lakini mirathi lazima apewe. Hakumuata, ni mkewe, walikuwa na ugomvi tu, lakini mirathi atapewa. Kama nrobo, kama ni thumuni, lazima apate. Sasa ujinga uliofanya wote, humpelekei chakula, humpelekei nini, humpelekei nini. Leo una milioni, one over eight atapewa ye. Una milioni nane, milioni moja yake. Mjinga nani sasa? Mjinga hapo, mbebe mume yeye mke. Sitaki, haolewi, na mimi si muati, muati ateseke. Ateseke milioni moja mkwanda nayo. Kwa uwavu, kwa makini, haki yake lazima apewe. Kwa hiyo Mtume swalla Allahu alayhi wasallam atuambia kutekeleza haki ni lazima. Mwenyezi Mungu ashakipa kila kitu haki yake. Huna haja tena wewe hichi hakikupewa, hakikupewa. Ala la wasiyata liwarith.
arithio haandikiwi wasia, asorithi hapewi mirathi, ustahiki hapewi wasia. Na haiwezekani mtu kufuata njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa aidha a'tayta kulli dhi haqqin haqqahu, ila ikiwa wewe utakipa kila kitu haki yake. Kila kitu utakipa haki yake, hapo ndipo itawezekana. Lan tashura anna Allah radhin anka illa idha atayta kulli dhi haqqin haqqahu, huwezi kujua wewe, huwezi kuhisi kwamba Mungu uko radhi na wewe ila ukikipa kila kitu haki yake. Fazawjatu laha haqq, mke ana haki yake, mama ana haki yake, ndugu ana haki yake, ndugu wa kike ana haki yake, mtoto wa kiume ana haki yake, mtoto wa kike ana haki yake, jirani ana haki yake, wazazi wana haki yake, na kila alofungamana na wewe, mwanafunzi ana haki yake, mfanyikazi ana haki yake, kila alofungamana na wewe ana haki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna Allah la yas'alu al-'abd an suhbati sa'a, yoyote uliyowahi kufanya urafiki na yeye, uliweza kuamiliana na yeye 1 hour, Mwenyezi Mungu atakwenda kukuulizia ulitekeleza haki ya urafiki ile 1 hour tu. Ndugu zangu wapenzi, haki za wazazi juu yetu sisi watoto ni kitu muhimu sana, ni kitu kikubwa sana katika Uislamu. Kutaka kuelewa hii ni haki, sisi watoto tuna jukumu gani juu ya wazazi wetu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia namna hii, ni waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mtanisamehe hapa, nataka kuichambua hii aya neno baada ya neno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia waqala rabbuka, qada, hichi kilima cha qada katika Qur'ani huja kwa maana tofauti tofauti. Na ni makosa mtu asipojua siyakil kalami kwamba kilima kama hichi kikija katika siyaki kama hii imekuja na maana fulani, itakuwa makosa ukitukue kilima cha Kiarabu ukipe maana yote iwe maana yake ni mamoja, ni makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qala rabbuka wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Qadha katika hichi kilma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba qadha rabbuka alla ta'budu amara, hapa imekuja kwa maana amara, ameamrisha Mola wako, ashaamrisha. Alla ta'budu illa yahu, hakuna ruhusa kumwabudu ila ni yeye. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili tu watende wema. Tushike hichi kilma cha qadha. Tumezungumza kuna maana dakiq, maana ya undani sana, ni muhimu kwa kila atakaye kueleza kitu katika Qur'ani ajue kilma baada kilma. Kilma hichi hapa kimekuja kwa maana gani? Sengine kilma ni kile kile, lakini chaweza kuja kwa siyaki sentence nyingine kikaja kwa maana nyingine. Nitakupa mfano hichi qadha. Qadha hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana yake ameamrisha. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Fussilat, hii ni suratu Isra aya 23. Suratu Fussilat aya 12 atasema faqadahunna sab'a samawati fi yawmayni, ay khalaqahunna, Mwenyezi Mungu ameziumba zile mbingu. Qadha ni kile kile kilima kilokuja kule nyuma, wa qala rabbuka, kule ni ameamrisha. Hapa faqadahunna kwa maana khalaqahunna, ameziumba. Angalia katika surati Taha faqli ma anta qadhin inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, inma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, hapa imekuja faqli maana yake hukumu, toa hukumu, si amrisha, hukumu. Kadhalika katika surati Yusuf aya 41 qudhi al-amru alladhi fihi tastaftiyani ay faragna minhu, khalas shamaliza, shamaliza, hakuna tena story hiyo, shamalizika. Angalia katika surati Maryam aya 35, Mwenyezi Mungu atuambiaje, idha qala amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, kwa maana akitaka, qadha kwa maana arada, aina akitaka jambo yeye, khalas ni kama kusema kun fayakun, hata hasemi kule kutaka, tayari ile jambo huwa.
Kadhalika katika suratul Qasas aya 44, wama kunta bijanibil gharbi idh qadhayna ila Musa al-amra wama kunta minash shahidin. Qadha hapa imekuja kwa maana ahadna, tulipomwaahidi. Wama kunta bijanibil gharbi, yani hukue kwa sehemu hiyo. Idh qadhayna ila Musa, tulipomwaahidi Nabii Allah Musa. Hapa imekuja kwa maana kumwaahidi. Kwa hiyo kilma tu qadha, mara huya kwa maana kuamrisha, mara huya kwa maana kuumba, mara huya kwa maana kuhukumu, mara huya kwa maana kumaliza, mara huya kwa maana kutaka, mara huya kwa maana ahida au ahada, kuahidi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waqadha rabbuka, manake Mwenyezi Mungu ameamrisha. Kwa hiyo si katika werevu na si usawa wewe utukue kilima cha Qur'ani katika aya zote ukipe maana mamoja. La, jua hapa imekuja kwa maana gani, na hapa imekuja kwa maana gani, na hapa imekuja kwa maana gani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waqadha rabbuka, ameamrisha Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, kisha akatuambia wabil walidaini ihsana. Hapa ndipo mahala pazito. Atfu shay'i ala shay'i fil Qur'an, kitu kukitegemezea kwenye kitu katika Qur'an. Wakati mtu anaposema nimenunua gari na nyumba, wewe utakuwa umefahamu kwamba yeye amenunua gari na amenunua nyumba. Nimempa gari na nyumba, kwamba amempa yeye gari na amempa na nini na nyumba. Hii huitwa atfu, kukiatifia. Sasa saa nyingine zenye kuatifiwa huwa ziko ni zitu aina moja. Saa nyingine ni vitu tofauti tofauti. Useme nimenunua nyumba na kijiko. Ah, kijiko na nyumba. Nimenunua nyumba na kalamu. Ah, mbona? Lakini saa nyingine ni vitu vimoja, kimoja. Nimenunua gari na tairi zake. Na spare yake. Utajua kwamba amenunua gari akainunua na ile spare. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya kuna diqa baligha, kuna undani mkubwa sana. Wakati unaposema nimenunua ardhi na nyumba, ni kwamba ile nyumba na ardhi yake umeshainunua wewe, ni yako yote, paka ardhi yake ni yako. Lakini unaposema nimenunua gari, nimenunua na boti, hivi ni vitu tofauti. Ardhi na nyumba ni kitu kimoja, kiko sehemu moja. Lakini nimenunua gari, nimenunua na yachi na boti. Gari ni kivyake na boti ni kivyake. Lakini imeudulisha kwamba kununua, umenunua gari, umenunua na boti, lakini ni vitu mbalimbali. Lakini unapo nimenunua ardhi, nimenunua na nyumba, imetuonesha kwamba wewe umenunua nyumba na umeinunua na ile ardhi iliyojengewa ile nyumba. Na kawaida wa Arabu hawaatifii vitu viwili tofauti. Mara nyingi huatifia vitu ambavyo kwamba vafanana. Manake mtu ni tabu kukwambia nimenunua ardhi na embe. Angalau si muembe, na embe. Nimenunua ardhi, nimenunua ardhi na sungura. Ah, mbona hivi? Waarabu hawana tabia kusema hivyo. Nene, nimenunua mwamvuli na kaseti na CD. Ah, mbona nimenunua mwamvuli na renkoti. Mara nyingi Waarabu wakipambanisha vitu, hupambanisha vitu ambavyo vakubaliana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutakutonesha umuhimu wa wazazi, amekutanisha baada ya kusema nimeamrisha kwamba alla ta'budu illa iyyahu, hakuna kumwabudu ila ni yeye tu, kisha na ameamrisha wabil walidaini ihsana, kwamba mimi na nimeamrisha kama nilivyomwamrisha haifai kuabudiwa ila ni mimi, basi mujue na pia nimeamrisha wazazi wawili tuwafanyie ihsana. Mujarradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
ile kuweka ihsani pamoja na kuabudu, hii ya kuyaonesha kwamba al-ihsanu lilwalidaini shay'un adhimun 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 jidda. Kule kuwatendea zema wazazi wawili ni jambo kubwa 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 sana. Mpaka Mwenyezi Mungu amelikutamanisha na kumuabudu yeye. Kwamba wewe, yeye ameamrisha tumuabudu yeye, lakini na ameamrisha wazazi wawili tuwatendee ihsani. Wabilwalidaini ihsana. Ni kuonesha mfano wa pili. Ba Mwenyezi Mungu anapoatifia vitu viwili kuonesha umuhimu wa kile kitu cha pili kinavyoatifia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Muhammad aya 5 atuambia sayahdihim wa yuslih balahum. Hao watu atawaongoza. Mwanzo atawapa hidayah, kisha yuslih balahum, atawatengezea ile familia yao. Kukutengezea familia yake nini maana yake? Salahul bal, rahatul bal, at-tumanina, ar-ridha, al-istislam lillahi azza wa jalla. Peace of mind, kutokuwa na stress free, utulivu, kuridhia, kuisalimisha kwa mambo yako yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake kwa una nyumba haina matatizo, una familia haina ugomvi, una familia haina utesi, una familia haina chuki, una familia haina kukutana, haina kutukanana, una familia haina kukatana. Ni amani tu ndani, ni mapenzi, ni heshima, ni kustahimiliana, ni kuvumiliana. Hii ndio salahul bal. Mwenyezi Mungu ameelezea hili akaliweka pamoja na hidayah. Sayahdihim, Mungu atawapa hidayah kwanza, wa yuslih balahum, kuonesha umuhimu wa salahul bal mpaka ukae kwa daraja na hidayah. Al-atfu katika kaida ya Kiarabu, al-atfu yaqtadhi tanasuba. Siku zote atfi yataka iwe kunasibiana. Jaa Zaidun wa Amru, sio jaa Zaidun wa Himar. Amekuja Zaidi na punda, bona haya maana kama hayapendezi. Amekuja Zaidi na punda, amekuja Zaidi na ngombe, ni kumtweza ule Zaidi. Amekuja Zaidi na Amr, amekuja baba na mama, amekuja mama na mtazimu, amekuja mtazimu na mama, hayapendezi. Kwa hiyo mujarrad ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuatifia wa bilwalidaini ihsana ni kuonesha kama umuhimu wa kuwa ibada haiswihi, haipendezi, haikubaliwi, haitakiwi ila ni Mwenyezi Mungu. Kadhalika haitakiwi anayemwabudu Mwenyezi Mungu asiwatende zema wazazi wawili. Kwa maana yoyote anayemwabudu Mwenyezi Mungu asiyotenda wazema wazazi wawili kwamba bado hujaabudu. Narudia tena, yoyote anayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini asiwatende zema wazazi wawili bado hayatekeleza ibada itakiwavo. Pengine tusimame kidogo hapa. Kuwatenda zema wazazi wawili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia tamko la wabilwalidaini ihsana. Wazazi wawili tuwatende ihsani. Wa ihsani Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea katika hadithi antafu amman dhalamak, kumsamehe anaye kudhulumu. Huu mtu wa kawaida ndio ihsani. Je, mzazi wako? Ya salam. Antu'ti man haramak. Ihsani Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ni kumpa asiyekupa. Yule asokupa wewe umpe. Je, mzazi wako? Maana jamani, ni wateni niwaambie ukweli. Tatizo tulionalo vijana, tuangalia mzazi akuangalia vipi, arespond na wewe vipi, areact na wewe vipi. Umemletea mzazi wako fruti, umemkodishia mzazi wako nyumba, umemnunulia mzazi wako gari, umemkatia mzazi wako medical insurance, umemlipia mzazi wako medical cover, umemlipia mzazi wako
discharging, umemfanyia, lakini appreciate kilo ulomfanyia, utareact vipi? Kama wewe kweli wamwabudu Mola wako sawasawa, you never mind, hujali. Why? Kwa nini usijali? Kwa sababu mimi Mwenyezi Mungu ameshaniambia mimi nafanya kwa ajili yake, wabil walidaini sana, mimi langu kumfanyia, ku appreciate yeye, ku accept, to be happy, awe ana furaha, awe atapenda, awe atanijali, atanitambua, I don't mind. Mimi nataka kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitaka nilifanya hili, nalifanya because of him, kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Waswahili walituambia tenda wema uende zako kwa mtu wa kawaida, itakuwa kwa wazazi wako, usitarajie feedback. Lakini pale ambapo kwamba sisi twaja mzazi mwenyewe mimi nimfanyalo hali thamini, hanitambui mimi, hata hanijali, hata why, la, kwa nini tufikirie hadi namna hii? Kwa sababu nufusun lam tatazakka ba'd, nafsi hazijatakasika, hazijapata malezi kisawasawa. Lakini lao ingepata malezi ya kisawasawa, hatungeangalia feedback yoyote kutoka kwa wazazi. Si tungeangalia feedback kutoka kwa Allah. Ndivyo atakavyo, ndivyo apendavyo, ndivyo aridhiavyo. Mimi sifanyi kwa ajili mzazi wangu yuanipenda. Maanake mwingine utamsikia, nasikia umemjengea mzazi wako nyumba, wampenda sana, hata yeye anipenda. Kama alikuwa hakupendi, makosa. Hanipendi, hanijali, hanitambui, hani respect, hani haya yote hakuna. Mimi nafanya kwa ajili mimi nimetakiwa nifanye, wabil walidaini ihsana. Khalas, Mwenyezi Mungu ashahukumu mimi niwafanyie ihsani, mimi nitafanya ihsani. Lolote litakalokuwa baadaye sijali mimi. Mimi ni jukumu langu ni kufanya. Wewe ulipokuwa kijana, ulikuwa husikii, humsikilizi mzazi wako, ukimtesa alikuwa hasemi kitu. Wajua kwa nini? Mwanangu, kuna mwimbaji aliimba akasema, angawa mbaya lakini ni wako, ni wangu, fanyeje? Mkono wako ukijigonga huukati, waukumbatia. Yule kimtesa sana mzazi wako, pengine wewe ndio ulikuwa ukilia sana, pengine wewe ulikuwa mkorofi sana, pengine ulikuwa jeuri sana, pengine wewe ulikuwa mpotofu sana, lakini hakukutupa. Na tutakuja tukielezea hukumu ya mzazi wako, alikuwa hakukuyea, hakukuthamini, amekutupa, hakukutazama, hakukuangalia, amekukataa, ame. Tutakuja pia tuelezee masala kama hayo. Lakini miskini, kuna wengine ajua, akumbuka, ana kumbukumbu kwamba wazazi wangu mimi wameteseka juu yangu mimi. Wazazi wangu walikuwa wametukua madeni kwa ajili yetu sisi, wamehangaika kwa ajili yetu sisi. Leo vipi? Wewe huwajali wewe. Na pengine sababu mke, pengine sababu mume. Ya hasrata. Wazazi first priority. Wazazi wako. Wazazi wako. Wazazi wako. Madamu wako kwenye ndia ya sawa, madamu hawaja kuamrisha mabaya. Wallahi nasikitika kwamba kuna watu waweza kuwapelekea zawadi watu, kwamba kuna watu waweza kwenda kuwatembelea watu, kwamba kuna watu waweza kwenda kuwalilia watu, kuna watu waweza kuomba msamaha watu, lakini hawawezi kuwalilia wazazi wao, hawawezi kuomba msamaha wazazi wao, hawawezi kusacrifice kwa wazazi wao, hawawezi. Yani wazazi wao ni second priority, second option. Yani wajua, wakati rafiki yako amekupigia simu, bwana leo tutakwenda out saa ngapi, saa moja,
Tumkupigia kwanza rafiki yako. Baadaye amekupigia mzazi wako. Mwanangu, salamu alaikum. Saa moja nitaka uje na mazungumzo na yeye. Mama, muhimu ukosefu wa adabu. Ni ukosefu wa adabu. Ah, si muhimu. Basi kwa hiyo mama kidogo nitakwenda mahala kisha nitakuja huko. La la la. Naam mamangu. Mi saa moja nakutaka mama. Saa moja mwanangu, saa moja nakutaka na mazungumzo. Marhaba mamangu. Saa moja kamili? Naam. Sawa mamangu. Sikiwa si kwa ubaya, ni mtu alikuwa nimempa ahadi nimwambie kwamba sitoweza. Nimwambie tu. Au uzuri simwambie kamwe, mueleze huyu. Bwana, nilikuwa nimekuahidi lakini mamangu ameniita, haitowezekana. Unajua tushapanga, haitowezekana, pangua. Mamangu ameniita. Na ukenda, mamako akwambia, mwanangu nimekutamani tumkuone si akuona. Maa nilikuwa na mitingi mi muhimu, nilikuwa na dili leo muhimu. Fana aleke kufa kuna break. Huyu ile furaha tu ya kumtia mamako, madamu ametamani ukenda. Hata mi mamangu, nimetamani sana, nilikuwa nataka sana, lakini alhamdulillah, nafurahi mamangu, mwa kwa umenimisi. Santa mamangu, wallahi nafurahi mamangu, kuna watu yao, watamani waite mama. Wako makaburini, watamani waite baba, wako makaburini. Wewe ulikuwa naye, kwa nini usimthamini? Kwa nini usimjali? Kwa nini usimtambue? Mama na rafiki. Hata ungahuse mi mama na baba. Baba ameniita mbele kabla ya mama. Sijui niende wapi. Lakini rafiki, mume, mke. Wa, pangine masala yatatofautiana, mumeo amekuita na mzazi wako amekuita. Una haki ya kumwambia mzazi. Una haki ya kumwambia mzazi kwa sababu mume atangulizwa, haki yake ni kubwa kwa mkewe kushinda wazazi. Lakini asokuwa mume hakuna. No, no anybody. Si shekhe lako, si mwalimu wako, si nani yako yote. Mzazi ndio wa mtu wa kwanza ambaye wewe wajibika kumsikiliza. Hata kama atakalo kukuitia halina maana, halina thamani, halina umuhimu. Nenda kumsikiliza. Atakalo kukuambia. Mathalana atakutuma mwanangu nenda kanunulia na mimi kilo ya marungi. Hapo masala mbali. Lakini mwanzo amekuita, you have to go. Lazima wende. Sasa ihsan aloitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa bil walidaini ihsana ni kwamba usikasirike akikukasirisha. Ila kwa maasiya, hapo lazima ukasirike. Usikasirike akikubagua. Usikasirike akitokutambua. Usikasirike akitokuelewa. Usikasirike asipokuthamini. Usikasirike asipokushukuru. Angalia Sayyidina al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhuma wa ardhahuma. Ilikuwa yuogopa kula na mamake Sayyidatuna Fatima. Mpaka Sayyidatuna Fatima akamwambia, mwanangu ulikuwa huli mpaka na mimi. Kwa nini sasa umekuwa mkubwa huli na mimi? Akamwambia, naogopa nisije nikala kitu kumbe wewe ulikuwa unatamani kukila wewe. Nyama ile mimi nikaipelekea mkono kumbe mamangu alikuwa ataka ile yeye miskini. Nikaandikiwa nikatoka watu ambao kwamba wamewakosea wazazi wao. Mtajuaje mimi? Sahani moja hii ni nyama zimetiwa. Mimi nimeitukua kumbe ile nyama kumetiwa kipande kimoja cha kidney au liver, ini au figo au mimi nikaitukua. Kumbe mamangu ndo alikuwa ataka shingo ya kuku. Mama penda shingo na mimi nimempatia mamangu na mimi napenda shingo. Nikaitukua. Pia aona atakuwa amemkosea mamake. Leo wewe henda ukamjepea mamako. La ilaha illallah, ni ujambazi gani? Leo wewe henda ukamtukulia mamako. Leo wewe henda ukamtia dole mamako. Tena ukapiga simu haswa. Ma, nimeshikwa na polisi. Wataka 2000 na hukushikwa chochote. Mataka ule wewe na wale polisi. Subhanallah. Sijui huyu atatiwa moto gani. Sijui. Haki moto ataka kuingia ni mbaya sana. Wabili walidaini ihsana. Ukimuona mtoto hawatendi wazazi wake wawili, jua hajaweza
kumtii Mola wake itakiwavo. Wa ila Mwenyezi Mungu ashasema, wa qala ashamrisha. Ashamrisha wala muaqiba li hukmi, hakuna aweza kuirudisha maamrisho yake. Ameamrisha kitu gani? Alla ta'budu illa iyyahu. Kitu cha kwanza tusimuabudu ila yeye tu, haifai kumwabudu mwingine kabisa. Basi hilo tu ndo alamrisha. Bil walidaini ihsana. Wazazi wawili tuwafanyie ihsani. Tena Mwenyezi Mungu akaelezea tatizo ambalo kubwa latokea, akatwambia imma yablughanna indaka al-kibar, imma wazeeke mmoja wao au wote wawili. Wazeeke wapi? Wazeeke kwako. Imma yablughanna indaka, wazeeke kwako, sio wazeeke kwao. Katika makosa tuyafanyayo ni kuwatoa wazazi kuwapeleka katika duri al-ajaza, nyumba ya wazee. Sijui kizungu yaitwaje. Nyinyi mtaiwa nyinyi huko. Nyumba ya wazee. Huyu ukimsikia Muislamu amempeleka mzazi wake katika nyumba za wazee, sidhani imani yake imebaki yake kitu gani. Mwenyezi Mungu atuambia wazazi wazeeke kwako. Haitakiwi wewe atakuoa, mwambie sasa baba, sasa mama, mimi naoa, inshallah nitakodisha nyumba yangu. Wewe oa ukiwa na wazazi wako. Sasa wahitajia kama wewe walivyokulea, unenapo rabbi arhamhuma kama rabbayani saghira. Wamekulea na wewe wale. Wamekutendea na wewe watendee. Wamekufanyia na wewe wafanyie. Wamekufadhili na wewe wafadhili. Wamekujamili na wewe wajamili. Kini makosa makubwa tuliokuwa nayo ni kuwatenga wazazi. Wakishakuwa nitakuzeeka, haya haya haya, kila mmoja uzengea. La, ni makosa sana. Kwa hiyo ukijiona wewe una upungufu wowote wa watendea wazazi wako, tia shaka katika ibada yako. Wa ila Mwenyezi Mungu kama atuambia kwa maana hii aya, asoniabudu mimi kisawa sawa, hawezi kutenda ihsani kwa wazazi. Aniabudio mimi kisawa sawa, atatenda ihsani kwa wazazi. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuwatendea ihsani wazazi wetu. Hii ni mada ndefu, tusubiri, manake kuna kuelezea namna gani, ni ndia gani za kuwatendea wazazi ihsani na ni ndia gani za kutowatendea wazazi ihsani, kwa kuwatukanisha au kuwatukana wewe, kwa kuwaliza, kwa kuwakosesha furaha, kwa kuwakosesha peace of mind, kwa kutowasaidia. Hivi ni vite ni kategori tutakuja kuzungumzia one by one inshallah, mpaka tuwe ni watoto ambao kwamba tumeishi hali ya kutowakosea wazazi wetu wakiwa hai, na tusiwakosee wazazi wetu wakifa. Manake pia kuna wengine hawakubahatika, walizaliwa baba ameshafariki, baba alifariki, mama naye baada ya mwaka akafariki, wamekufa, lakini akawavundia heshima wazazi na wazazi hawako uhai. Lao wangekuwa hai hawangekubali kule wewe upite ukitajwa wewe. Ah, kijancha nani? Salala, utafikiri hakulelewa. Mambo gani aliyofanyao? Hana haya, hana heshima, hana murua, hana nini? Hana stara, hana tautu, hana taubini adamu. Wakosea wazazi wako. Waambiwa siku zote, kijana mwema ni ule ambaye kwamba wataheshimiwa wazazi kwa ajili yake. Mashallah. Nani ule mbabake Izzudini bwana? Ule mamake Izzudini bwana? Huu ndo kijana mwema. Na kijana muovu ni ule wazazi watatukana kwa ajili yake. Nani ule? Ule mbabake le korofi. Huu ndo ule mamake le korofi. Yani wazazi watatukanika kwa ajili ya matendo yako. Huu ndo kijana mbaya. Na kijana mzuri ni ule ambaye kwamba wazazi wataheshimi wazazi kwa kupitia kwako wewe. Na ndio mimi nikasema kuwa na nasaba nzuri ni kitu kizuri. Wewe ukawa na nasaba yako nzuri, ujinasibishana mingi na fulani, ni kitu kizuri sana. Lakini kizuri zaidi ni wale fulani waseme katika hii nasaba kuna fulani, katika hii familia. Sio wewe useme bwana mimi pia katika familia kina fulani, ile familia iseme uzuri wa hii familia kwa amezaliwa fulani.
uzuri wa hii familia kwa kuwa tuna fulani. Ya salam, ya salam, ya salam. Lakini kuna watu ile familia waona haya wao kuambiwa, huyu kijana chenu miskini ni haya, tuombeeni Mungu. Subhanallah. Tako nene, bwana, familia yetu haijua ule fulani ndo katika familia yetu ule. Wewe ndiye. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.